Nchini Gambia, wazazi wanaguswa na hatua za hivi majuzi zilizochukuliwa na mamlaka kusitisha uagizaji wa dawa za kikohozi ambazo zimehusishwa na vifo vya watoto 69 nchini humo. Wanaharakati pia wamekuwa wakijaribu kuiwajibisha serikali kwa kile wanachoita ubovu wa kiafya baada ya rais kutoa hotuba ya nchi nzima kupiga marufuku uagizaji bidhaa mpya, lakini bado hajamwajibisha yeyote katika wizara ya afya. Binti wa Wuri Bailo Keita mwenye umri wa miaka 2 Futumata alipopatwa na homa alimpeleka hospitalini ambako aligunduliwa kuwa na malaria na kupelekwa nyumbani na kupewa dawa ya paracetamol. Lakini wiki moja baadaye mtoto huyo alifariki. Mtoto huyo mmoja ni mmoja tu kati ya watoto 69 wa Gambia waliofariki kwa kunywa dawa za kikohozi zilizotengenezwa nchini India. Kashfa hiyo inayoongezeka imeangazia dosari katika mfumo wa afya wa taifa hilo dogo la Afrika Magharibi na hivyo kuibua maswali kuhusu mianya inayoweza kutokea katika biashara ya dawa duniani. Lakini kinachoumiza ni wakati, ikiwa ni kwa sababu ya uzembe, kwamba watu hawa, serikali ya Gambia na wizara ya afya, wamesababisha vifo vya watoto 69. Ni chungu. Rais Adama Barrow alihutubia nchi nzima siku ya Jumamosi baada ya polisi kuanzisha uchunguzi na mamlaka ya afya kuambiwa kusimamisha leseni ya kuagiza bidhaa kwa kampuni inayoshukiwa. Barrow pia aliahidi kusahihisha sheria zilizohusiana na dawa na kusifu kazi ya wizara ya afya katika kuzuia vifo zaidi. Lakini hofu na hasira imeongezeka na idadi ya vifo bado inaongezeka. Mtoto hakuna kilichofanyika kwenye koo lake. Mtoto hakuwa anakula. Hawezi kula kwa sababu ya maumivu. Hata damu ilimtoka puani. Damu zilimtoka pia mdomoni. Mitandao ya kijamii imegubikwa na ukosoaji wa mfumo wa huduma ya afya na picha za watoto ambao wamefariki, wengi wao wakiwa na umri chini ya miaka 5. Ni wakati sasa kwa serikali kuchukua hatua na kuzuia bidhaa hizi kuingia ndani ya nchi. Kwa sababu ikiwa hazitazuiwa, syrups hizi kuingia inaweza kuwa mbaya zaidi. Vifo hivyo vilichangiwa na umaarufu wa kimataifa Jumatano iliyopita wakati shirika la afya duniani WHO lilipotoa tahadhari juu ya dawa nne zilizotengenezwa na Maiden Pharmaceutical ya India. Mamlaka ya afya ya Gambia, baada ya kuanzisha uchunguzi wao wenyewe mwezi Julai tarehe 23 Septemba, iliamuru kurejeshwa kwa dawa zote zilizo na paracetam au syrup ya promethazine. Wametaja bakteria wa E. coli kuwa chanzo cha vifo hivyo. Wizara ya afya ya India ilisema imefahamishwa juu ya matokeo ya WHO mwezi uliopita na ilikuwa inasubiri matokeo ya vipimo vyake vya maabara juu ya dawa hizo nne. Kampuni ya Maiden haikuwa na leseni ya kusambaza bidhaa hizo nne nchini India na ilikuwa imetengeneza tu na kuzisafirisha nchini Gambia. Lakini Gambia haina maabara ya kitaifa ya kupima ubora wa dawa na usalama wa chakula, ukosefu ambao Barrow siku ya Jumamosi aliapa kurekebisha. Wakosoaji wa ndani wanamshutumu Barrow kwa kushindwa kulinda umma na kusimama na walinzi ambao walipaswa kufutwa kazi. Chama cha upinzani cha United Democratic Party UDP kilikosoa hotuba ya dakika 5 ya Barrow kwa taifa lenye kiwewe lililosalia kujiuliza ni dawa gani nyingine kwenye soko ambazo zinaweza kuwa ghushi au si salama kwa matumizi. Nancy Jallo wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Global Bridge alisema alishangazwa na maafisa wakuu kama vile waziri wa afya Ahmadu Lamin na mkuu wa kala wa kudhibiti madawa Makiu Jane Kaira bado wako kazini. We are appalled, we are sad. Tunashangaa, tunasikitika na haki lazima itendeke kwa wahasiriwa. Hii haitakuwa ya kawaida. Tutahakikisha kuwa wahasiriwa hawa wanapata haki inayostahili kwa sababu watoto hawa ndio. Hii ni matibabu. Na tulitia saini mkataba wa kijamii na Adama Barrow, rais wa Gambia. Na jukumu lake kuu ni kulinda walio hatarini zaidi na ameshindwa vibaya. Pia alitoa wito wa kusitishwa kabisa kwa uagizaji dawa hadi serikali ya Gambia iweze kujenga kituo ambacho kinaweza kupima dawa. Sauti nyingine kikiwemo chama cha wanasheria wa Gambia zimesisitiza kuwa uchunguzi huo ufanywe na wataalamu huru. Nyuma ya mzozo wa kisiasa ni ukweli wa nchi iliyozama katika umaskini usio na ulinzi mwingi ambao mahali pengine huchukuliwa kuwa wa kawaida. Gambia ni nchi ndogo zaidi katika bara la Afrika na karibu nusu ya wakazi wake wanaishi chini ya mstari wa umaskini kulingana na Benki ya Dunia.
Nchi hiyo iko katika nafasi ya 174 tu kati ya nchi 191 kwenye fahirisi ya maendeleo ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa. Taasisi zake za afya ambazo tayari ni dhaifu ziliathiriwa sana na virusi vya corona, na tathmini ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2020 ilisema janga hilo limefichua mapungufu katika mfumo wa afya wa taifa hilo. Umoja wa Mataifa uliashiria utaalamu mdogo, uhaba wa vifaa vya msingi na ukosefu wa muda mrefu wa wataalamu wa afya. Kulingana na takwimu za Benki ya Dunia, Gambia mnamo mwaka 2019 ilikuwa na makadirio ya 0.1 tu kwa kila watu 1000 chini ya 20 ya idadi nchini Canada. Kiwango cha vifo vya watoto chini ya miaka 5 nchini Gambia ni vifo 49.4 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa wakiwa hai, kulingana na shirika la kuhudumia watoto, ikilinganishwa na vifo 3.7 nchini Ujerumani na vifo 4.4 nchini Ufaransa. Asia Gamba, Mwanzo TV.